Kuongeza na kutoa mafunzo ya ziada kwa walezi wanaotoa huduma ya kuwatunza na kuwalea watoto walio na ulemavu humu nchini. Shirika hili likishirikiana na taasisi zingine za serikali imewapongeza walezi hawa kwa juhudi yao ya kuwalinda na kuwatunza watoto walio na ulemavu na kuhakikisha kuwa watoto hao wanahudhuria masomo na kupata malezi bora licha ya changamoto zinazowakumba. Aidha, wamewataka walezi hao kupokea masomo ya ziada ili kuwawezesha kutoa huduma bila kutatizika. To empower caregivers with tools, resources and support support they need for them to be empowered for self advocacy. Build your skills and provide valuable resources and fresh perspectives. So we are happy because this is a journey which is going to assist our learners. We feel very happy because we know after this, our learners in SNE schools or in homes or anywhere they are going to be supported. We are hoping that we'll be able to look into the barriers, the systemic barriers and the cultural and language barriers that come along with it. Na mwenyekiti wa muungano wa wakuu wa shule za upili